Ndani ya uga wa shule ya msingi ya Ititi, wadi ya Bugeka, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, ambapo mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisii, Doris Donya Toto ABURI, kupitia kwa mchakato wake wa Donya Charity Mission, alifika hapa ili kutangamana na wakaaji wa eneo hili. Tangu baba anza kufanya maandamano, wacha tu niwaulize watu wetu, mumeiona faida ya maandamano? Kwa sababu mimi nilisema mshinde niende kwa street kupiga nduru, tukuje tufanye charity mission. Alichukua fursa hii kuelezea ushauri wake na maoni yake kuhusiana na maandamano yanayoendelezwa na kuongozwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kote nchini na hasa katika maeneo ya Nairobi. Actions tulimaliza. Wakati tulikuwa tunafanya siasa, kila mtu alikuwa anarusha maneno, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Hakika elections zimeisha. Na tukirudisha our only beloved country, turudisha country yetu into another election. Kwa sababu wakati wa election umeisha, watoto wetu hawataenda shule, wamama wetu hawataenda kufanya biashara, wababa wetu ambao wanafanya matatu hawataenda kufanya kazi, vijana wetu ambao wanafanya mambo ya bodaboda hawataenda, kwa sababu wataogopa vita ambazo kusema kweli hazitaweza kuwasaidia. Kulingana naye, maandamano haya hayatamfaisha wala kumletea ufanisi wowote mwananchi wa kawaida, ila kumdhulumu pamoja na kuinua wale ambao wanajiweza. Mimi ile jambo naweza ambia kiongozi wetu wa Azimio, kwa sababu niko Wiper, tuongee na if possible tujiulize nini nilifanya tukaanguka. Wakati tuliona wazi njia ilikuwa imepanuliwa na sisi ndio tungepita. Sasa kushinda ya kupeleka watoto wetu kwa street, wa mama wafanyi biashara kule Nairobi, mama alipoteza mtoto Maseno, imagine umelipa fees kutoka form 1, first semester, mtoto ameenda second year, third year, alafu unaambiwa mtoto amekufa kwa sababu ya maandamano. Na kuswali tu, maandamano tangu yanza kufanyika Kenya, watu wamefaidika namna gani? Alishukuru jamii ya Omogusii katika kaunti zote mbili za Nyamira na Kisii kwa kutupilia mbali dhana ya maendeleo na kuangazia njia mbadala ya kutafuta riziki pamoja na kutia bidii kufanya kazi zao. Huyo mama analia atazika mtoto. Anazika mtoto hakuwa mgonjwa. Mtoto amekufa kwa sababu amepigwa risasi. Mimi ningehimiza watoto wa Kisii tafadhali, na nawashukuru sijawaona kwa maandamano, kwa sababu maandamano itupatie faida. Jameni, tumekataa. Mwomba rais wa nchi Daktari William Ruto kuwa katika mstari wa mbele kupeana maendeleo katika eneo la Gusii nzima, ishara ya ukarimu wao wakati huu. Hivyo mimi nimefurahia, tafadhali tusiende maandamano. Na kwanza kitu hamjui, wakati fahari wawili wanapigana, ni nani umia? Yule mtoto wa Maseno sininyasi? Mamake sininyasi? Yeye ndiye ameumia. Hata sasa hivi wakiletea mamake 20 million, hakuna kitu inatosha mtoto. You can't buy life ya mtu. Kwa hivyo sisi maandamano tawe. Na president tunamwambia, kwa sababu tumejitenga na maandamano, tunataka maji. Wamama wasiende mtoni. Hii tabia ya kwenda mtoni tawe. Juu wakisi tumekataa kwenda maandamano, barabara tunataka. We are supporting the government for development. Tupate barabara, tupate maji, tupate stima. Tukisha pata hizo vitu zote, mtupea airport, tupande ndege tuende Nairobi kusema mwili uko sawa. Mpango wa Donya Charity Mission ni njia mojawapo ambazo zilianzishwa na mwakilishi huyu wa kina mama kwa kaunti ya Kisii kwa minajili ya kuinua na kuboresha maisha ya wasiojiweza katika jamii na kutangamana na wapiga kura. Nikiripotia Tawala TV kutoka eneo la Bugeka, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, jina langu ni Gilbert Kobi.